Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo, Mungu ambaye amekuwa mwema sana katika maisha yetu. Na huu ni wakati mzuri ambao Mungu ametupatia tena, na siku ya leo imekuwa ni njema, na Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu, na ametupa kibali tena cha kukutana katika majira haya. Mimi naitwa Mchungaji Mwanja, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu yangu, siku ya leo nimekuja nikutie moyo ya kwamba usikate tamaa. Huu ndio ujumbe ambao nimekuletea katika siku ya leo, ya kwamba usikate tamaa. Ninajua yako mambo mengi ambayo umeyapitia katika maisha yako, na mengine yamekukatisha kabisa tamaa, hata unashindwa kuendelea mbele, uelewi utafanya nini katika maisha yako. Lakini siku ya leo nimekuja nikutie moyo ya kwamba usikate tamaa. Niseme tu wazi ya kwamba maisha ya mwanadamu yote ni vita. Maisha ya mwanadamu yote ni vita. Hakuna kitu ambacho pengine labda unaweza kaishi pasipo kupigana. Kwa kadri vile unavyoshinda vita, ndivyo ambavyo unapata mafanikio. Kwa kadri vile unavyoshindwa vita, ndivyo ambavyo unakuwa uko chini na unakuwa uko duni. Lakini niseme tu wazi ya kwamba tunaposema habari ya vita, maana yake si kitu rahisi. Ni kitu ambacho moja, unatakiwa kujitia nguvu, lakini pili, unatakiwa kung'ang'ana, kuendelea kupambana na kujitia nguvu wakati wote pasipo kukata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu vita vya maisha ni vita endelevu ambavyo haviishi leo wala kesho. Mwisho wa vita ni pale ambapo utatoweka kwenye dunia hii, ndipo patakapokuwa mwisho wa vita vyako. Lakini as long uko bado duniani, kila siku ni lazima utapambana, utapigana. Kwa hivyo haupaswi kukata tamaa, unapaswa kuendelea mbele kuhakikisha kwamba unakuwa mshindi katika maisha yako. Biblia, kile kitabu cha Yoshua sura ile ya 8, Biblia kitabu cha Yoshua sura ya 8 ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi, Yoshua sura ya 8 ule mstari wa kwanza. Biblia inatuambia, kisha Bwana akamwambia Yoshua, usiche wala usifadhaike, wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe. Nanyi inukeni, muende hai, angalia mimi nimemtia mkononi mwako mfalme wa hai na watu wake na miji yake na nchi yake. Nitarudia tena. Biblia inatuambia, kisha Bwana akamwambia Yoshua, usiche wala usifadhaike. Asema wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe. Nanyi inukeni, muende hai, angalia mimi nimemtia mkononi mwako mfalme wa hai na watu wake na miji yake na nchi yake. Haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa akimtia moyo Yoshua baada ya Yoshua kupigana vita na Yeriko, na aliposhinda, Biblia inatuambia wana wa Israeli walitoka kwa furaha, lakini walikuwa wamekosea. Wakachukua vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa wakfu, yani Bwana aliwaambia wasichukue hivyo vitu, lakini kulikuwepo na mtu mmoja ambaye yeye akachukua hivyo vitu akavificha katikati yao. Alikuwa anaitwa Akani. Alipovificha vile vitu, Biblia inatuambia kwamba ndipo Bwana akajisikia vibaya. Kwa hiyo wana wa Israeli, kwa kuwa walishinda vile vita vya Yeriko, Biblia inatuambia kwamba ikawa zamu ya kwenda kupigana na mji wa Ai. Mji wa Ai ulikuwa ni mji mdogo katika miji iliyokuwepo pale Kanaani. Ulikuwa ndio mji mdogo sana, na ulikuwa ni mji ambao sio maarufu. Lakini Biblia inatuambia kwamba walipoenda kupigana nao, walipofika mahali pale, ikawa kinyume na matarajio yao. Wale watu wa Ai waliwapiga sana Waisraeli,
Nakumbuka Israeli hawakuweza kujiandaa vizuri kwa vile vita, kwa sababu walijua kabisa kwamba kama tuliweza kuipiga vile namna ile Yeriko, basi Hai tutaipiga tu hata pasipo maandalizi ya kutosha. Lakini kilichowatokea kilikuwa ni kibaya sana, maana walipigwa sana. Biblia inatuambia ndipo Yoshua akarudi kwa huzuni, akawa akihuzunika kwamba Mungu imekuwaje? Kwa nini tulipoenda kupigana na Yeriko tulishinda, lakini tulipokuwa ng'ambo ya mto Yordani napo pia tulishinda. Lakini tumefika huku Hai, kwa nini tumepigwa? Ndipo Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba tazama, mmenitenda dhambi. Kuna mtu amechukua vitu vilivyowekwa wakfu ambavyo havikutakiwa muweze kuvichukua, lakini amevichukua, ameficha katikati yenu. Kwa hiyo akisheni, mnajitakasa, mnaondoa hivyo vitu vilivyowekwa wakfu. Biblia atuambia kwamba ndipo wakapeleleza wakamkuta Akani, kwa hiyo wakamuondoa Akani katikati yao. Sasa mstari huu tuliousoma hii sura, Biblia atuambia kwamba ndipo Mungu sasa anaanza kumtia moyo yule Yoshua ya kwamba usiche wala usifadhaike, bali inuka wewe na watu wako wa vita, mwende mpaka kule Hai mkawapige, kwa sababu Hai nimeitia mikononi mwako, mfalme wake pamoja na watu wake na nchi yake na miji yake yote nimeitia mikononi mwako. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba ndipo Yoshua akakusanya majeshi yake akaenda kupigana, na Mungu alienda kumshindia sana Yoshua pamoja na taifa la Israeli, wakashinda kwa kishindo kikubwa vile vita, na tazama Israeli ikawa salama kwa jina la Mungu aliye hai. Sasa ndugu yangu mpendwa, ninajua yawezekana kuna vitu ambavyo umejitahidi katika maisha yako, umepigana vimeshindikana, umejitahidi kupambana imeshindikana, lakini leo hii nimekuja nikutie moyo ya kwamba hupaswi kukata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu ile ilikuwa ni awamu nyingine na hii sasa ni awamu nyingine. Unapaswa kuinuka tena na kwenda kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa Biblia inatuambia kigezo cha hawa kushindwa vita ilikuwa ni dhambi, na yamkini hata kwako wewe kushindwa kwako imekuwa ni dhambi. Unapaswa kuiondoa dhambi katikati yako, lakini wakati mwingine inakuwa sio dhambi, ila isipokuwa yawezekana wakati wake ulikuwa bado. Yawezekana mbinu ulizokuwa umezitumia hazikuwa sahihi. Yawezekana majira yake hayakuwa sahihi. Lakini leo nimekuja nikutie moyo ya kwamba huu ni wakati mwingine. This is the second chance ambayo Mungu anakupatia. Haijalishi umeanguka kimtaji, haijalishi kazi yako imeonekana ilikuwa ngumu, lakini leo nimekuja nikutangazie ilikuwa ni ngumu kwa wakati ule na mtaji ulianguka kwa wakati ule, lakini saa hii Bwana anasema inuka tena, nenda kaanze upya. Mungu yuko pamoja na wewe, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema kwamba anza tena upya? Kwa nini nasema tena usikate tamaa, unapaswa kuendelea? Kwa sababu iko hivi, pamoja na kwamba ulishindwa jana, lakini nimekuja nikuthibitishie ya kwamba yale yalikuwa ni majira mengine, na sasa haya ni majira mengine. Adui yetu hatupigani kwa mara moja. Adui yetu hatupigani naye siku moja. Adui yetu tunapigana naye tena na tena na tena, kwa sababu adui yetu haishi nguvu leo, haishi nguvu jana, haishi nguvu juzi, bali kwa kadri vile tunavyoendelea kupigana ndivyo tunavyopunguza nguvu zake na uwezo wake. Lakini kadri tunavyoendelea kupigana ndivyo tunavyoongeza uwezo wetu, na tunaendelea kuongeza mbinu zetu, tunaongeza experience, na tunaendelea kuongeza ujuzi zaidi. Kwa hiyo mimi nikutie moyo ya kwamba hata kama jana ulishindwa, biashara yako imeonekana haiko sawa, ndoa yako imekuwa haiko sawa, mimi nasema usikatie tamaa ndoa yako, wala usikatie tamaa biashara yako. Unapaswa tena kurudia tena na tena. Mungu wetu ni mwaminifu, ataenda kukutokea, ataenda kukusaidia katika jina la Yesu Kristo, na wewe utakuwa salama
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu yangu, nikutie moyo ya kwamba kuanguka kwako jana sio kwamba ndio mwisho wa maisha na sio kwamba ndio mwisho wa ushindi. Kuanguka kwako jana kukupe hatua tena ya kuendelea mbele. Kuanguka kwako jana kukupe hatua tena ya kuchukua nyingine ili uweze kufika katika karima yako na maisha yako. Leo ninakuombea katika jina la Bwana aliye hai. Yale yote yaliyokuzonga, yaliyokushinda, yale yote yaliyokutesa, yale yote yaliyokuyumbisha, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba Bwana akupatie mwanzo mpya na ukashinde na ukaendelee kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama vile Mungu alivyowapatia mwanzo mpya tena wana wa Israeli waliokuwa wameshindwa vita na mji mdogo wa Ai, na mimi ninakuombea siku ya leo Bwana akakupatie nafasi nyingine, akakupatie tena namna nyingine ya kuweza kushinda vita, nao ukawa mshindi na ukashinde kwa kishindo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, niseme wazi ya kwamba hata kama ulikatishwa tamaa kwa namna gani, lakini leo nimekuja nikutangazie tena mwanzo mpya, na wewe nenda na ushinde kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu yangu mpendwa, ninakupenda sana katika jina la Bwana aliye hai, na neema ya Kristo izidi kuwa pamoja nawe. Nenda kaanzishe biashara yako, nenda kaanzishe ndoa yako, nenda kaanzishe kila chochote unachotaka kuanzisha. Wewe unayetafuta kazi, nenda kapeleke barua zako katika eneo lile unalotaka kufanya kazi, naye Mungu ataenda kufungua milango na njia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini nikusii, maisha yako hakikisha yanakuwa matakatifu, maisha ya kumcha Mungu na kumtegemea Mungu, nao utaenda kufanikiwa na utakuwa bora sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nami ninakuombea Bwana akufanikishe na Bwana akuwezeshe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa nataka niombe na wewe ili Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe kwa kiwango kikubwa katika jina la Yesu aliye hai. Baba Mungu wangu uliye mwaminifu, nakushukuru kwa kuwa umenipa neema ya kuzungumza na kuongea na mtu wako huyu ambaye Bwana yako mazingira mengi yamemkatisha tamaa, na ilikuwa ni halali yake kwa akili za kibinadamu kukata tamaa kwa sababu ya yale mambo magumu yaliyokuwa yamemzonga katika maisha yake. Lakini siku ya leo nimekuja mbele zako nikimwombea huyu mtu mafanikio juu ya maisha yake. Naomba Bwana Yesu ingilia kati, ukienda kumsaidia na kumwezesha katika jina la Yesu. Tazama namna vile ndoa yake inavyomsumbua, tazama namna vile kazi yake inavyomsumbua. Amekuwa amekosa majibu katika maisha yake. Yawezekana ni afya yake imemrudisha nyuma, lakini leo Bwana nimekuja nitangaze neema yako na nguvu zako juu ya maisha yake. Bwana Yesu, nakuomba mkumbuke sasa, mpe neema na uwezo wako Bwana kuwa juu ya maisha yake. Naomba Bwana utukufu wako Bwana ukatatue kila hitaji alilonalo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho ya kumfanya akose kazi, kila roho ya kumfanya ashindwe kuendelea, ninainyamazisha na kuipinga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka ushindi na neema yako Bwana kuwa juu ya maisha yake. Naomba kamwezeshe tena, naomba msaidie na kumpa tena uwezo wa kusonga na kufika mbali zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nami ninambariki mtu huyu, ninaachilia neema, uweza na kibali juu ya maisha yake. Naomba Bwana ukazidi kuwa juu yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu aliye mwema, naomba na kushukuru, nami nasema amen. Ndugu yangu, ninakuombea mafanikio juu ya maisha yako na Bwana awe pamoja na wewe. Niseme wazi ya kwamba hata kama unaona kuna kitu kimekushinda, leo nakutia moyo tena. Rudia tena na tena na utaenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yuko Mungu ambaye anatupa tena nafasi ya pili, anatupa tena kushinda, na wewe utaenda kushinda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakushukuru sana kwa kuwa umenisikiliza na kutoa muda wako wakati wa sasa. Asante sana na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi ninaitwa Mchungaji Mwanja, ninakusalimu sana katika jina la Yesu aliye hai. Lakini ndugu yangu, niseme wazi, aidha kuna ushuhuda kile Mungu amekutendea katika ibada fupi tuliyokuwa nayo wakati wa sasa, una ushuhuda, basi
au una sadaka yako. Sadaka yako ni muhimu. Sadaka yako ni muhimu sana kwa ajili ya promote kwanza kipindi hiki, lakini pia kwa ajili ya mustakabali wa maisha yako. Unapotoa sadaka, Mungu anakubariki, Mungu anakuinua. Sasa unaweza kutuma kwa namba hii 0762680797. Tarudia tena. Unaweza kutuma ushuhuda wako au sadaka yako kwa namba hii 0762680797, au unaweza kutuma kwa mtandao wa Yasi 0677770156. Tarudia tena 0677770156. Ukifanya hivyo, Mungu atakubariki na neema ya Bwana itakuwa pamoja nao. Mimi ninakupenda sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikutakia wakati mwema. Shalom, shalom, na neema ya Bwana iwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Amen.